Alipokufa akairithi Yakubu alayhi salam, Yakubu naye akaijalia katika kasaba min filla, kibomba cha fedha, wasadara asaha, kibomba kile akakiziba huku na huku, waallakaha fi unuqi Yusuf, akaiweka katika shingo ya Yusuf, hifdhan min alaini, kwa kumlinda na jicho. Lazima tutie nanga kidogo hapo. Kanzu akaitia katika kibomba cha fedha, akaziba huku na huku, alafu akamficha shingoni kumlinda na jicho. Kanzu yamlinda mtu na jicho? Mambo yote si ya Mungu jamani? Sasa hiyo shiriki ni ipi kama si hii? Naam, tutie nanga kidogo hapa, zunguke zunguke kidogo hapa. Mpo? Alipotiwa kwenye lile shimo Nabii Yusuf alayhi salam, alikuja tena Jibril alayhi salam, yani akiwa uchi, alikuja tena Jibril akamtolea ile kanzu katika kile kibomba, akamvisha hiyo kanzu ambayo kwenye hicho kibomba ilikuwa ndio hirizi yake. Tuko hapo sasa. Na man alaka tamima ukila ilaiha, maana yake ni mwenye kuvaa hirizi aachiwa nayo. Si pale utakapoona kwamba hirizi ndio inayokufaa huko kwa Mungu, ndio achiwa hivi basi, hata kama hata kidonge pia chambani yaitwaje ile ile kumeza ukapata shifa kwenye ambani malaria nini sijui, chloroquine ndio nini, ukiimeza hiyo wala huko kwa Mungu mushiriki. Si yanzima tu, sihirizi tu. Na halafu kule nyuma walikuwa wanatafuta vile viji changa changa vile wanavitoboa na wanavusha watoto, hifdha min al-ayn, kwa kuona kwamba katika kile kishanga kile kuna khasia. Khasia ni kitu kilicho katika madini ile au kingine, kama vile almasi kukata nini kio. Sasa iliyokata ni almasi au ni Mungu? Sasa yeye kama watumia almasi waona ikatayo ni hii almasi, mushriki. Sasa kavi. Lakini kama kumbe Mungu, akasha ukaitumia nani? Na bora itikadi yako ni kwamba hiki hakizuru wala hakinufaishi, lakini kina khasia ambayo Mungu kaiweka hapa. Hiyo khasia ndio itakofanya kazi kwa kutaka kwa Mungu. Kwa hiyo hata kula ukala waondoa njaa kwa kuona chakula kinaondosha njaa kwako, mushiriki. Ukanywa maji ukaona maji yataondosha kiu yenyewe pasi na iradatillahi, wewe mushiriki. Sasa mbona basi yahusishwa kwenye maanzima tu huko nako? Je, tuzogoma kweli kweli? Nzima tu nzima, wale mushirikina wale, kwani pana nini hapo? Sijui wanaelewa. Haya, leo ni sana, namkayafikishe.